Lamu County. Chama cha walimu cha KUPPET Taita Taveta kinakumbwa na mzozo uongozi kwa muda sasa, jambo ambalo limetajwa kuwanyima wanachama huduma ikiwemo kuchagua viongozi wao, wakitaka katibu wa kitaifa Kelo Misori kuingilia kati kama vile Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate. Na uongozi wa chama cha KUPPET tawi la Taita Taveta unaonekana kuyumbayumba. Hii ni kufuatia kukosekana kwa kuchaguliwa rasmi kwa viongozi wa kuongoza tawi hili kufuatia makubaliano ama maamuzi ya mkutano wa mwaka wa hapo jana uliohudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori mwaka jana, ambao hadi kufikia sasa wanachama wa chama hiki cha KUPPET wanaendelea kuzua lalama zao na kuelekezea kidole cha lawama kwa uongozi wa chama hichi katika ngazi ya kitaifa. Na hizi hapa ni baadhi ya kauli zao. The constitution is very clear that in a situation where the official or a member of the union is out of office for whatever reason, then we are supposed to have a by election so that the teachers can choose their representative. So from last year we have been knocking all these doors for the officials of KUPPET to give us the limelight, but we have never been given any direction. And therefore, we are standing here as a team of KUPPET members to ask for that right. Na mwalimu akifiwa, kuna hela ambazo anapewa. Na mara nyingi, hatujuzwi. Kwa mfano Taita, kuna walimu karibu saba, walipoteza wazazi wao. Mwatate, kuna mwalimu aliaga dunia. Lakini ukifuatilia, je, familia ilifaidika vipi kutoka katika kituo chetu cha KUPPET, hakuna ule wazi. Akutuambia kwamba mwalimu alipewa hundi yake ya shilingi fulani. Kwa mfano ukifiwa, kuna hundi ambao unapewa. Lakini si hatujui. The office is ever closed. Integrity hakuna. Yeah, when we had our BGA at Wundanyi, where our Secretary General, Bwana Akelo Misori, was present, there was no budget that was read for 2024 by our branch officials, and therefore what we expected is that another meeting will be called, even if it's a special meeting called, then a budget is read to us and then it is approved by the members. But that is something that has not happened. We are equal members. We are paying dues just like any other member, and we demand for services. We are not requesting, because we are paying for this. For these services, they ought to be provided. So we are calling upon the national office to intervene into this matter and cause for a by-election without regarding they should bypass the branch executive council or the branch general assembly. The annual general meeting ambayo ilifanyika last year pia did not consider the JSS teachers. Alafu through the this docket JSS, we were requesting Dr. Nancy Macharia, through the Minister of Education, kindly request the teachers as by the ruling of the court this coming Monday, please. Ndio kauli za wanachama wa KUPPET hapa kaunti ya Taita Taveta hivi sasa, wakiwa wanatoa lalama zao na kuweza kumrai ama kumkumbusha katibu mkuu wa chama hiki Bwana Akelo Misori kwamba kufuatia mkutano wa mwaka jana waliweza kukubaliana uchaguzi utaweza kufanyika mapema mwezi wa Aprili mwaka huu, lakini hadi kufikia sasa hawajapata mwelekeo kuhusiana swala hilo. Na hivi sasa wanamuomba mkurugenzi mkuu wa chama hicho Akelo Misori aweze kuingilia kati na kuhakikisha swala hili linaweza kutatuliwa. Na nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi Hezron Kimari. Na asante sana Hezron Kimari. Na tukigeukia masuala ya